Y254. Imagine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika Annashid, ukiletewa nami Abdulrazak Ingutia na ukhti Fatma Yakub, tukiwa tuzungumzia burudani katika Uislamu. Tuzungumzia misingi yote ambayo tunafaa kuzingatia na pia jinsi tunavyoweza kusherekea na kufurahi bila kupitiliza mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mgeni ambaye tuko naye leo hii anafahamika kama Dr. Sheikh Hassan Kinyomari na pia ni wakili. Nilikuwa nimesahau kuongeza na hiyo pia. Unajua katika kujitambulisha mara nyingi sana huwa usahau kutaja hilo. Naam Sheikh, ningependa tuzungumzie yale mambo ambayo ulikomeataja. Wakati ulikuwa unamjibu ukhti Fatma, nadhani kuna mambo mengine kadhaa ambayo uko umemalizia kabla hatujaingia katika mapumziko. Ningependa kuendelea kutoka hapo kisha tutaendelea na mjadiliano leo inshallah. Naam, shukrani sana ndugu Ingutia na dada Fatma. Katika dini ya Kiislamu huwa kuna alternative, good religion. Tihaso alternative. Wewe umekaa unaona mwili wako ni jomba sankiwa, una mke mmoja, ukaza unaanza kutamani kule nje kuna ya kusumbuana, ongeza unaongeza mpaka fika 4. Sasa ukiwa wewe bado tamaa kwa 1 inakuwa sasa wewe ni asili ya labda tizo. Kwa hiyo Uislamu una alternative, ukunywa maji, usile nguruwe, kula kondoo ama mbuzi, kwa hivyo na mangamia. Katika masala ya music unaambiwa usifanye music zile za haram, lakini Uislamu unakwambia ufanye ule music ya sawa. Wale jamaa kutoka Ethiopia walikuja siku moja katika mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa amekuja na furaha, ametoka vitani amefurahi, wakaanza kuimba Muhammad Abdul Saleh kama rea watu vile wakidance katika msikiti wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kitabu cha hadithi unaambiwa kanu ya abuna wa ya kusuna, walikuwa wanacheza na wanadance kwenye msikiti wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo dancing inaruhusiwa, bora isi involve wanawake na isiwe dancing ambayo kwamba inatoka katika sheria ya misingi ya Kiislamu. Mtume Muhammad akawa anatizama mke wake Aisha radhiallahu anha, akawa amekuja akiangalia, akaiambia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nimetoka. Mtume Muhammad amechoka, lakini kwenda akaendelea kama mtume angekataza. Kwa hivyo mambo ambayo hapa tunasema bora iwe katika misingi ya Kiislamu, kama vile ndugu yetu Mahir Zain na wengine ambao kwamba walikuwa umkulfum na wengine ambao kwamba walikuwa wanaimba, inaruhusiwa. Na ndio maana sisi tumeweza kutoa njia mbadala kwa vijana kutoka inshallah mwezi uliopita. Kuna group meunda ya vijana 50 mushirini wa Kenya, wa musicians wa Kiislamu wa Kenya, watakuwa kiba nyimbo za kidini wakitumia njia kwamba zikumbadala. Na tumewekea ofisi yao, headquarter yao iko Kenda House, 4th floor room D7. Na ikiona mzazi anataka mtoto wake aimbe nyimbo za Kiislamu, basi ajiunge na group kama hiyo. Mimi mwenyewe nataka kuingia kutengeza sauti yangu ile zamani irudi katika live, niwe nikimbia watu bila kutoka kiasi yake na kuwa wakili na kansela, niongee pia kuwa Muslim musician inshallah. Nitakuwa sana kibu, lakini ya Kiislamu si ile ile inshallah. Ningependa kuuliza kwa ufupi kabisa kwa sababu ya wakati. Mara nyingi ukiangalia jinsi vijana wanavyoingia katika kusikiza nyimbo za kidunia, na si Waislamu peke yao, hata vijana wasiokuwa Waislamu wameingia katika kusikiza nyimbo za kidunia, kwa sababu vijana wengi sana husema kuwa hizi nyimbo za kidini zinaboa, hazina hamu. Mara ukiingia pale katika, hasa tukizungumzia kaswida, kuna zile ambazo mara nyingi sana ukienda kule pwani wasikia kaswida tu ni za harusi pekee, kaswida ni za kumwimbia mama pekee. Wakienda sana inakuwa kaswida ni za kuwajali mayatima, kifo. Alafu na kuna wale ambao pia wanaimba kaswida za kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kile kiangalia mitindo yao ni ya pole pole sana, mpaka ni waishi ni kama utalala. Tena kaswida zenyewe ni dakika 10 au 12. Sheikh, ningependa ufafanue ni mtindo gani ambao inaweza tumika katika kutunga kaswida ambayo itaweza kuwavutia vijana wa Kiislamu, kwa sababu kuna zingine ambazo pia tumewahi kucheza katika kipindi ambacho tunapata mitindo inatumika ni mitindo ya kufoka, mitindo ya kisasa hivi. Sheikh, ningependa ufafanue mambo matatu ndugu Abdulrazak Ingutia. Kwanza mtu akimbia kina watu. Hii duniani unajua vijana wa kiswidi ni watu wa speed. Una kibio kenda wapi kijana? Muziki unafaa kukaa ukauskiza ukatanaba. Angalia si huwa nasema tukiwa wadogo kulikuwa kunafunguliwa nyimbo fulani hapa KBC tukiwa wadogo kabisa, ilikuwa inaanza asubuhi kabisa. Uvivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa. Kwa nini choki ni haswa kisababu sa chonja? Ewe ndugu yangu, amka kumekucha, hiyo ni nembo ya 5 AM. Tukisikia hivyo sote tunaamka, hata uhamishi kama walikuwa wazi wa zamani wanaweka redio ikiwa on. Ikianza tu KBC hapa ni wimbo wa taifa, inaanza hiyo, tunaamka sote tunakimbia kazi. Ilikuwa ni nyimbo za kusaidiana. Siku hizi nyimbo ni za kuharibu watu. Sidi pige nyundo, mweke chini. Unajua hizo nyimbo, unaambia mtoto wako mweke chini, mpige nyundo, unaelewa lugha hizo. Mambo hayo hayafai. Kwa hivyo nataka vijana wetu walete nyimbo wazo kazi kwa sawa. Na ndio maana hawa vijana tumesema 50. Tumeweza kuzungumza na baadhi ya ndugu zetu kutoka Misri, kutoka Indonesia, kutoka Malaysia,
anakutoka nchi za Ukraine na nchi za Kiislamu. Hmm. Tunaanza kuna ndugu zetu ambao kama ni Muslim musicians kama Mahlen wengine wengi no. Wanakuja kwa train nao vijana vile wataimba nyimbo ambazo kama zinapelekana na mambo ya kisasa. Ikiwa tu katika climate change week kijana aimbe climate change. Ikiwa ni mambo ya abortion kupinga abortion azungumzie abortion. Ikiwa ni mambo ya LGBTQ amwambie kijana mwenzake wewe uumbwa ili kuwa mume siwe mke. Vitu kama hivi no. Vitapelekana na wakati. Hmm. Kwa hivyo hizo ni vitu ambao kama ndugu Ngutia tutakuleta katika hao vijana mweka sasa mshindini wa Kiislamu. No. Na hakika kijana akiona kitu kama hiyo atafuatilia. Hmm. Lakini kuja kumwambia mtu Nabii Musa alivuka bahari kijana wa leo mna bahari wapi na wapi? Na usimlaumu kijana wa mshindini hata mashehe. Mashehe wengi misikitini leo wa hutuba zao mkuambia hutuba ya 1921 ya 1400 na haileti ile hutuba na leo. Ndio unaona mashehe wengi nakuwa na shida. Vijana wafasi kwa sababu leo ndugu Ngutia mimi natumaiza Kenya mzima. Na kila kama leo nilikuwa msikiti wa Kayaba. Naam, shako fupi kwa watu wanatoka, mtu anatoka Lavington, anatoka Karen, anatoka Driver kuja kusikiza mada yangu. Next week itakuwa msikiti mwingine. Watu wanatoka mbali kuja kusikiza sababu atapata mada ya leo. Kwa hivyo ningeomba vijana kwamba umeanza tena hii group mpya na tuna wawili hapa wakubwa wapo waanze kuleta muziki wa Kiislamu wa mambo ya kileo, si mambo ya kizamani. Naam. Naam. Sheikh, shukrani sana. Kauli mwisho kufupi kabisa Fatma ili tuweze kuleta jambo lingine ambalo tunao. Kwa hivyo pengine mimi ningependa kumuuliza Sheikh kwa sababu maulama wengine wanakata music kwa sababu zile instrumentals. Wanasema kwamba instrumentals hazifai. Sasa ningependa kukuuliza kwa nini instrumentals hazifai? Bila Fatma ulama wameikhtilafiana. Na uzo Uislamu unakwambia al-ikhtilafu rahma. Kuikhtilafiana ni rahma za ulama. Kwa hivyo wale kwamba wanapinga instruments, kuna instruments ambazo kwamba wanasema zinaambia binadamu kubadilika. Unajua music utashona mtu mara nyingine atembea barabara agongwa ni gari. Yeye kupanga kati ya kitu ya sahau na magari. Hizo za kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo instruments zinakatazwa. Lakini kwa instruments ambazo kama zimebanwa vizuri kama zile za lamu kule, utakuta instruments zinasaidia sana. Na ndio maana mimi namshukuru sana Sheikh wetu Sheikh Ahmed Musallam ambaye kwamba alikuwa ni Sheikh hodari sana kuimba kirumbizi na hizi nyimbo za lamu. Alikuwa ni Sheikh hodari sana. Na ndio alifanya watu wengi waelewe kwa kuwa dini ya Islam inaruhusu baadhi ya music. Kwa hivyo alikuwa ni Sheikh ambaye kama ni hodari sana mambo hayo na yeye pekee yake wengi ambao wanaimba nyimbo kwamba ziko sawa na wanapiga makore kwamba yanaturubiza watu vizuri. Na kwa hivyo hana shida na instrumentals. Hakuna, kuna zile kama shida lakini kama mwari yametumika wakati wa Mwahaso sala kasba ile inatumika inarudiwa lakini kuna zile kwamba zikizidi sasa zinapata mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Sheikh, shukrani sana kwa kutuelimisha. Nina maswali mengi sana ambayo ningependa kuuliza lakini kwa sababu ya wakati ningependa tukuachilie sasa hivi tukupe udhuru wa kuondoka. Lakini shukrani sana kwa kutuelimisha kuhusiana na mambo kadha kadha. Naona pia wewe ni hodari katika ushairi. Ni hoda sana. Natamani ungekuwa unaandika Sheikh. Naandika mashairi na vile vile naimba mashairi na hii imekuwa kunisaidia sana hasa kuweza kupata marafiki wengi hasa na wale wakiwa wanaume wa kuimba tunapiga simu sana wote Sheikh na vile hivyo mashairi yana sehemu yake katika jamii ukiimba watu wanafurahi sana. Namshukuru Zilan Sheikh. Mtazamaji pale nyumbani, bado tunaendelea na kipindi chetu cha Nashid ambaye tumekuwa naye katika studio, anafahamika kama daktari wakili Sheikh Hassan Kinyuamai ambaye tumekuwa tukijadiliana naye burudani katika Uislamu. Tungependa kuingia katika kipengee kingine katika kipindi chetu cha Nashid na tutakuwa tunamhoji Munshi ambaye tumemwalika kwa mara ya kwanza katika kipindi chetu cha leo. Lakini kwanza kabla hatujazungumza naye ningependa tutazame kaswida yake kisha tuendelee na kipindi chetu cha leo. Hivyo basi usiye mbali. La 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 kupata mfariji au koze njibari niambie ruhiani upambike kwa jamali tabia zilo nzuri uridhi tangu hali uwe mana hudari wako hisi wehalari anasana chukiburi hata mimingi mbali usitiriki ayuri au simamishe salati kwa kuchunga wakati sadaka na zakati utoe basi miki utambue mahuluki uabudu maliki alopweke na wahaki waja anotu miliki uko wapi wandotoni mgeni dohi tadia zitulie za kumboni moyo usini bubuji dendela muna yemeni takupata mfariji au koze njibari niambie ruiani mapambo ya sidhihiri mapondani wangu hijabu ilo kamili uivae mke wangu na nyendo zilo mzuri utube ulimwengu hapo mimi moyo wangu utakuwa na sakina Mola akikupatia ya ndoa matunda mema uwafunze
wawe wana wenu waifu watashaia na mwendo wa hashimia siku tutaboivia wabaki kutuombea uko wapi wa ndotoni mgeni ndo hitajia situlie za kumboni moyo usini bubuji endela muna yemeni takupata mfariji au koze nchibari niambie rumiani dini na yangu malezi wafata fesheni mirungi na wizi yote ya uhuni wayatenda wazi mukhofu manani mwanangu kipenzi abini sikize tena kwa makini Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nina furaha sana kabisa. Wajua mara nyingi unasema nina furaha katika kuanzisha kipindi, lakini sasa hivi nina furaha zaidi sana. Kwa sababu yani leo katika studio tumejiwa na mgeni ambaye hatujawahi kuwa naye katika station katika kipindi, lakini nafurahi sana kwa sababu vile alivyoanza ni katika mazungumzo mafupi kabisa ambayo tulikuwa nayo naye, hatujazungumza sana. Lakini alhamdulillah nimesikia wajua Sheikh ambaye mandoka Hassan Kinywa amesaja kuwa angependa kuwa na sauti yaweze kuimba. Lakini mbona sauti yake ni nzuri? Nasema kwamba sauti yake ingependa zile parts za bezi lakini hana hiyo bezi. Naam. Kweli kabisa. Na sasa kesi angalia Amushid ambaye amekuja sasa hivi. Ana sauti ambayo mimi naweza sema asiingie Sheikh Kinywa katika mashindano. Asiingie kwa sababu unajua hapo si vizuri ambaye ni mkubwa wako kumwaibisha. Kwa hivyo Sheikh pale yupo. Asiingie katika mashindano. Unajua hapo kando katika studio anatusikia mtazamaji ambaye tuko naye katika kipindi chetu cha leo ni Munshid, anafahamika kama Dadir Buya. Ni maana imeandikwa Dadiri Buya lakini napenda kusema Muya sio. Muya ndio. Karibu sana katika studio. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana kwa kunikaribisha hii kipindi chenye ambacho ni kizuri sana. Karibu sana. Na washukuru KBC. Naam. Kenya mzima. Alhamdulillah. Wazamaji. Dr. Sheikh Hassan Kinywa. Naam. Pia nyinyi na washukuru kwa kunialika. Alhamdulillah. Kwanza nataka kurekebisha jina watazamaji wasisikie vibaya. Ningependa sana fahamu. Jina ni Dadiri Isa Muya. Kwanza umefanya vizuri kukosea maana nitawaambia wa subscribe. Kweli kabisa ni mmoja katika mambo ambayo tunahitaji sana katika wao. Maana nitawaambia wa subscribe pia wajue kuna kitu kinaitwa anashid. Nitazungumzia anashid ni nini. Ayo. Lakini sasa mtu kama mimi ndio mtu wa anashid. Yaani sasa nataka ufuatilie kupitia jina likiwa Dadiri Isa Muya. Kuna lakini pia hicho kipindi ama hiyo group tuko na group inaitwa Aljamia Islamic Talent. Aljamia Islamic Talent ambayo inasimamia kuhusu anashid. Kwa upande wetu department ya inasimamia mambo mengi. Ayo. Lakini kwa upande wetu inasimamia mambo na anashid kukuza talent za vijana. Naam. Yaani vijana wanataka nini? Naam. Na vijana wanaenda wapi? Mimi ningependa kukuuliza maswali ya kimziki. Ambayo mwenyewe watu ni Sheikh lakini si Sheikh. Mimi ni Al-Akh Abdurazak. Lakini ndevu nazo. Alhamdulillah. Nadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala alijalia. Lakini ningependa kuuliza maswali sasa ya kimziki sana. Ukiangalia katika utunzi wa muziki ningependa utufahamishe kwa sababu mara nyingi tukitazama kaswida za kutoka kule pwani nadhani pia watoka zile sehemu za pwani. Unaona kama matwari kuna ngoma ambazo zinapigwa pale. Ningependa kujua je, watumia software ama watumia mbinu za kidijitali za kurekodi na shiri ama mwarekodi na shiri vipi? Watumia matwari ama watumia instrumentals za kompyuta? Kwanza kila mtu kuna vile hufanya programu yake. Aiyo. Mimi yangu nafanya bila instrument. Aha. Kwa sababu yani nataka iwe hivyo bila kwa sababu nategemea sauti yangu bila instrument itakuwa mzuri, itakuwa bora zaidi. Kuna mwingine hapo anaona ikiwa na instrument itakuwa bora zaidi. Aiyo. Lakini mimi kama mimi najitegemea bila instrument. Mashaallah. Sisi tunatumia producer. Kwanza tunaandika mashairi. Kama mimi nikizungumzia kama mimi naandika mashairi nikiimba.
naandika mashairi hapo hapo na lahani yake. So nataka nikienda nikifanya practical nikienda studio niwe nimeshajitayarisha kimashairi kilahani pia. Na anashit ni mashairi mazuri na lahani nzuri. Naam. Huwezi leo umelala umeamka unataka kuimba na shit. Aiyo. Ujuu unaenda wapi, malengo yako ni nini? Aiyo. Pengine umeona tu mtu amimba na shit ukaona sauti yake nzuri, maybe unadhani ni producer anamtengenezea vizuri. Naam. Kwanza ndio una sauti nzuri kwanza utaje ukapangoni. Kweli. Naam. Alafu ndio ujiandikie mashairi ndio uende producer ili producer pia asipate taabu. Maana unaweza rekodi kitu ya ridhiko na sema eh, hey, umeniharibia, kumbe wewe ndio umeharibu. Ndio uharibu kabla hata haijaanza kutengenezwa. Naam. Tunafanyia kesi sasa tu, producer ndio anajua zaidi anatumia nini, ni software gani. Sasa mimi nilangu kwako kama munshid, kwa sababu tumeangalia munshid nyingi ambazo mnazitoa ni zile munshid za ruhusa. Ruhusa kwanza ni nyingi kabisa. Kisha zile za kutukumbusha kifo pia ziko nyingi kabisa. Lakini hamtu zile munshid za kuwachangamsha vijana. Kwa sababu nafaa kujiuliza kama munshid ni nini inafanya vijana wanaenda kusikia zile nyimbo za nchi za nje ama zile nchi za ugaibuni, kwa sababu ukiangalia zile zinawapendeza. Sasa pia nyinyi mnafaa pia mkae pengine mkuje na mushid zile za kwa yani kwa fresh vijana walikuwa wako na subscribe hizo nini zenu za YouTube. Last hivyo hamtapata followers, ni nini mnapanga pengine kufanya? Kwanza kuna katika utuzi wa nashid unaangalia unazungumzia kitu gani. Wewe sasa uwezi zungumzia mambo ya harusi alafu unalia. Naam. Yaani unazungumzia mambo ya harusi, watu wanapiga vigelegele alafu sauti yako iko very soon. Yaani makes sense. Kwanza ningependa kwanza uchukue tano kabisa. Kwa sababu yani umesema jambo ambalo mimi nahisi kwanza ni la muhimu sana. Usimbe nashidi ya harusi kisha walia. Ningependa uendelee. Alafu uwezi zungumzia kifo. Wewe uenda na fujo. Yaani uenda na sauti za vigelegele nini? So wakati unafaa kuzingatia unazungumzia mada gani na unafaa uimbe vipi. For example, ninataka ni msifu mke wangu. Siwezi msifu kwa sauti ambayo ya kulala, ni nataka nichangamshe ya pia anachanga, yani ni furaha. Nikisema when I see you my sweetie, I say mashallah, I feel so happy for you, alhamdulillah. Mashallah. Umeona? Yeah. Yani imeenda kispeed, yani aina yake, maneno pia yanavutia mtu. Lakini sasa nikisema when I see you, ma. Tetu mili kwa nisha lala. Labda kama nazungumzia mambo ya yatima, mambo ya huzuni, taimu na lahani ya kihuzuni. Lakini ni kama na msifia mke wangu, ambayo ni wahalali. Hata si wahalali ambayo anayekuja, mke wa rotoni, ambayo kuna shidi lichezwa sae. Lakini tachati zizopita. Kwa zamushu kabisa ngependa iyo na shidi utatuimbia, lakini kwa sasa ngependa uendelee katika kila mtu ukisema. Naam. Ule kumwimbia ambaye anakuja na pia vile vile pia na shidi zingine ningependa kuulize. Ametaja Fatma jambo la muhimu sana. Ukiangalia katika kuambia vijana kuna nashidi hawasikizi. Ambao wanajua nashidi wanamsikiza tu mmoja tu, Maher Zain. Ikija tena kwa ukimuuliza ambaye unamjua zaidi ya Maher Zain nani atakwambia? Sami Yusuf. Ukimwambia nitajie mwingine hamjui. Hapa nchini Kenya tumewahi kuwahoji munshid kadhaa. Tumewahi kuzungumza na Al-Akh Arash Ajami. Tumewahi kuhojana naye pia Al-Akh Ibrahim Khan. Na waliwahi kutaja kuwa na mitindo kadhaa ambazo ni tofauti, kama Al-Akh Arash Ajami anatumia mtindo wa kughani nashidi ambao unafahamika kama Ajami. Naye Ibrahim Khan akasema kuwa ni vyema ukiwa kama unaimba nashidi uwe na mitindo, una mada yako ambayo unazungumzia. Lakini ningependa kukuuliza, ili kuwa na mada ya kuwavutia vijana, ni mada zipi ambazo ni bora kuangazia, kando na kuzungumzia kifo, kuzungumzia mayatima? Ni mada ambazo zina umuhimu lakini zinahuzunisha. Mada zipi zingine ambazo unahisi ni vyema sana zikiangaziwa katika kutunga nashidi? Kwanza sisi lengo letu kama munshidin ni kuhimiza mambo ya dini. Ayo. Si mengine. Kwa hiyo kama tunasihimiza mambo ya dini na dunia leo, kila mtu anakuambia tuko analog, kama sija kuelewa. Kweli. So ki analog sasa utaleta badala gani? Tayari mtu ashakwambia mimi niko yani niko digital. Sasa wewe badala ili muhimize mambo ya dini utaleta badala gani? So sana sana ni vizuri tuangalie ni mambo gani yanatendeka. Ukishaona maybe leo kuna jambo fulani ambalo ni baya zaidi, yani haliruhusiwi kiislamu, sasa naandika mashairi ikiwa ambayo bado linazungumziwa, yani haijaisha utamu wake, kama la huzuni haijaisha huzuni yake, kama la furaha haijaisha furaha, hapo hapo unatunga mashairi, unaenda studio, una yani una share kwa wahusika wasikilize. Kwa mithal kama mambo ya LGBT, mambo mengi sana. Ayu. Na mambo mengine ambayo vijana siku hizi
unaona kwambia niko na girlfriend, wewe kama huna girlfriend ni kama tabu yako. Maana naam kweli. So, mambo kama hayo. Yaani unawatengenezea kitu mbadala. Unawatengenezea kitu mbadala kabla utamu wako haujaisha ambao unawasambazia. Na ikiwa ni kwa vijana unapatia kitu ambacho wanapenda wao. Vijana wanapenda mdundo, sijui mambo ya fujo, sijui nini. Sasa mimi kama mimi nikitaka kumhimiza kijana ama kumuhusia kijana afanye kitu kibaya, no. Hii ana shida yangu. Mm-hmm. Nataka iende vipi? Nikiende studio kuna vile nafanya, naambia weka zile sauti zangu tu nitazitengeza kama beat. Mm-hmm. Nazifanane na kama beat fulani, no. Lakini si beat. Mm-hmm. Ni sauti zangu tu na siweki beat. Mm-hmm. So inaenda vizuri sana, mtu akisikiza anaona kama yes iko sawa. Mm-hmm. Lakini tumeangalia kama sauti unayo ndio. Lakini swali yangu ambayo napenda kuuliza ni changamoto gani pengine mwishid wa nchi za Afrika mnapitia? Kwa sababu kilinganisha mwishid za nchi zingine na za Afrika ni kama ukiangalia hata zile quality za music za nyimbo zao na shid zao ni tofauti sana na za huko. Ukiangalia zile ni kitu ambacho sema producer ametilia manani. Lakini ukiangalia za huko zile quality za video zote kiziangalia sio nzuri, hazivuti. Na mbona pale mtazamaji anapoangalia anasema hapana hii na pass. Anabonyeza remote yake anaangalia nyingine. Lakini akiangalia mahiri zile anaangalia quality pictures kila kitu nzuri anasema hii nataka kuitazama. Sasa pengine ungetuambia mwishid wa Afrika mapitia changamoto zipi? Mwishid kwamba kwanza kama sisi vijana ni kutokupata support. Mm-hmm. Kitu cha kwanza, alafu gharama. Maana ukifikiria umeandika mashairi unataka hela ya kuende studio ili urekodi. Mm-hmm. Alafu unataka audio kali. Mm-hmm. Unataka audio kali ili mtu akisikiza aone iko sawa, alafu unataka hela ya video shooting. Mm-hmm. Hiyo kwa sababu nashid huku East Africa hailipi. Mm-hmm. Na sana sana watu hawitambui. So hii tambui si kufanya juu na jile. Maana unaenda studio, pesa unatoa wewe. Mm-hmm. Una video shooting, no. Unataka good quality, mm-hmm. Unatoa wewe. Mm-hmm. Mara unapata yani ume give up. No. Kuna wengi wameanza alafu waka give up. Aha. Lakini sasa sisi kama Munshidin, yani vikwazo ambavyo tunavipata katika huu uwanja wa Anshid, kwanza ni gharama, na kutopata yani wafadhili. Lakini sisi alhamdulillah naona tuko na Dr. Hassan Kinyo amejua, hatujamwambia tunataka hivi hivi. Ni yeye tu ameelewa akasema wao vijana mbona nisifanye hivi. Na nampongeza kwa hiyo. Mwenyezi Mungu na Allah Subhanahu wa Ta'ala mbipi kwa hiyo. Yaani kuinua kijana, yaani wewe utetesi. Mimi nakupenda na yani puzi sana, achana nako. Kweli kabisa. Na changamoto moja lina ambalo ningependa tuzungumzie. Nadhani ni changamoto ambalo ni kubwa vile vile pia kama alivyotaja Fatma, la quality ya video na quality ya hata sauti ambayo iko katika ile Nashid. Na changamoto hii ni kuwa vijana wamepevuka sana wakati huu. Na kuna mitindo ambayo ukitumia hata ujaribu vipi, ujaribu mistari ambayo inaweza kumvutia mtu, bado mtindo wenyewe ni mtindo ambao hata akisikiza una inaboa ile. Kwa hivyo ningependa kuuliza wewe kama Munshid, na wewe ni kijana pia, unatumia mitindo gani ili uweze kuwafikia vijana ambao wajua kama yule kijana Ukhti Fatma aliuliza hapo awali, kuna kijana mmoja ambaye anasema kuwa yeye huenda katika kilabu, sio? Yule ambaye anaenda katika kilabu, una mtindo gani ama una mbinu gani ama fikiri ni bora ya kutumia kumfanya asiingie kule kilabu, awe na kishawishi cha kusikiza Nashid badala ya kwenda kusikiza nyimbo katika kilabu? Kwanza ni kuja na mashairi mazuri ambayo husika. Alafu kuja na audio nzuri, upate producer ambaye anaelewa unataka nini. Maana producer wengi hawaelewi what is Nashid. Mm-hmm. Anafanya tu, huenda akakuuliza Nashid nini. Na pia ukapata producer labda si Muislamu pia. Ukapata producer si Muislamu, so hajui anafanya nini, unapata audio iko chini sana. Unashangaa kuna nini. Kumbe mashairi nayo, sauti nzuri nayo, lakini producer wako hajaelewa unataka nini. So ukipata producer ambaye ana zile programs za kisasa. Najua hizi programs za kurekodia pia huwa kila siku wanaongeza. So ukisikiza nyimbo za zamani na sasa hii ni tofauti sana. So kwenye huu uwanja Nashid huenda producer akona ile project na nyimbo za zamani, yani programs za zamani bado anaendelea kukurekodia hivi vile vile tu. Na huyu amenunua na pesa yake programu mpya ili arecord music. So utapata difference itakuja tu. Utake uzitake. Naam. Utake bona sauti yake. Kwa ufupi sasa ningependa tumalizie. Na ningependa nikuambie kitu kimoja. Naam. Mimi huwa nikimpata mtu ambaye anajua kuimba na monea wivu sana. Afadhali Sheikh Kinyo anajaribu kuimba na bass. Lakini mimi namuonea aibu namuonea wivu sana mtu ambaye anajua kuimba kwa sababu mwenyewe natamani ningekuwa na uwezo huo. Na kwa sababu hiyo leo sitaimba. Ningependa wewe hiyo Nashid ambayo tumeisikiza
kabla kipindi kabla hatujaingia katika mahojiano uimbe hiyo nashiri ili uweze kutukamilishia kipindi chetu cha leo tafadhali. Bismillah. Kwanza nataka ni mueleze mtazamaji kuhusu hii nashiri. Hii ni nashiri inaitwa Mke wa Ndotoni. Mke wa Ndotoni nimeimba kwa sababu vijana wengi wanakuambia mimi mbangu nataka awe na hivi na hivi ambao ukiangalia kiislamu si sawa. Aiyo. Ameumbwa na Mungu Sheikh. Wewe ukipenda wa hivi na hivi na yule mwingine atolewa na nani? Naam. Naam. Mwingine anakuambia nataka macho makubwa si mbaya. Mwingine anakuambia nataka awe mrefu, mnene si mbaya. Mwingine mfupi. Lakini sasa mimi mtazamo wangu nimezungumzia mtazamo wangu kidini. Aiyo. Yaani tunafaa tuchague mke gani? Aya. Mwenye mwanamke mzuri ambaye ukimwangalia macho yake pia anafurahika unasema yes niko na mke. Alafu mwingine nasaba yake. Naam. Lakini sasa tumeambiwa yani tuchague mwenye dini. Aiyo. So nimezungumzia mke wa ndotoni hapo nimebase sana kutokana na hiyo hadithi. Bismillah. Uko wapi wa ndotoni? Mke ninohitajia zitulie zangu mboni. Moyo usinibubuji ende Lamu na Yemeni takupata mfariji au uko Zanzibari nieze ruhiani mapambo yasidhihiri utoka bondani mwangu hijabu ilo kamili uivae mke wangu. Naam, shukrani jazilan. Hiyo wengine wataenda kutazama wenyewe sio? Naam, kwa sababu na ningependa basi ili waweze kutazama. Wapatikana vipi katika mitandao ya kijamii? Facebook, Twitter, Gramu, YouTube, Threads, popote patikana vipi? Napatikana kwa majina Dadiri Isa Muya. Naam. Ni zote natumia hivyo. Dadiri Isa Muya. YouTube, Facebook, Instagram. TikTok. TikTok, yeah. TikTok Dadiri Isa Muya. TikTok huko umetuambia. Naam. Huko tuwezi toka kwa sababu sisi lakini mambo yenye ya huko. Subhanallah. Lakini bado tunapeleka hivyo huko tunata huko tunawapelekea. Inshallah. Kwanza nataka nimwambie mtazamaji kuna nashii naleta lakini taudhi sana. Inaenda hivi. Zina jambo hatari sigurudi. Mekataza pahari. Na sasa ndio mambo hapo. Mambo tuseme kijana amegataeni kijana ameanza mambo gani? Kweli kabisa lakini shukrani sana kwa kuja leo hii umeweza kutuburudisha na mimi nimefurahi. Unajua zile nyimbo zingine ambazo tumezoea kusikia tumesikia sana lakini sasa hizi ni zile ambazo hatujasikia. Mimi mwenyewe nahisi nifurahi na inshallah mimi nitaanza kusikiza. Kwa nasikiza na shida, nasikiza. Kinza kuntashikiza inshallah. Fatma ningependa kwa sababu ya wakati tukamilishe kipindi chetu. Lakini kwa wanawake kwa sababu nimeona sana amwishi wanaume lakini wanawake sijaona. Pia wanawake naomba jitokeze lakini kuna wale mashamba na wanawake harusi ukimba kwa sababu zile sauti nzuri wakaanza kuimba ile shida. Lakini kama anaweza si Sheikh ndio tuambie kijana kama anaweza anaruhusiwa kuimba hizi shida makubali. Asante sana kwa nasi kujiunga nasi kwa leo. Tunawakumbusha kwamba msisahau kwamba yani kila mara kwa tunajikumbusha usisahau kwa sababu kuna wale ambao wengine hawasali wameacha turudi kusali. Na shida kama hawa wamejitokeza kwa support tuweze kusikia zile music ambazo tunapenda kusikiza tuanze kusikia na shida. Na kama unaweza pia wasaidie vijana kama hawa kuinua. Naam kweli kabisa. Na mimi sitaongeza lolote nipende mfuate ndugu yetu Dadir Isa Muya katika mitandao ya kijamii katika Facebook, Twitter, Gram, TikTok na vile vile pia katika YouTube anapatikana. Na tushukuru sana kwa kupata nafasi ya kuweza kuwa na wageni kama hao na pale nyumbani pia nafurahi kuwa umeweza kutazama kipindi chetu cha leo. Kama umeingia kwa kuchelewa waweza kutazama kipindi chetu marudio itakuwa katika siku ya Jumanne kuanzia ida ya saa 6 adhuhuri mpaka saa 7. Na vile vile pia waweza kutazama kipindi hiki katika mtandao wetu wa YouTube ambao ni Y254 channel na tutafurahi sana ili ukiweza kuungana nasi wiki ijayo. Panapo majaliwa na ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala na tunakuaga mpaka wiki ijayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asalamu. Shukran sana. Ningependa معي